Ukiangalia kwa upande wa uwekezaji, kweli sisi watu wa Taita sio wachimba madini. Manake hatujachukua mali tukawekeza kwa upande wa uchimbaji madini kama vile watu wamewekeza katika ukulima ama mambo mengine. Lakini katika kufanya kazi kwenyewe kwamba sisi wa Taita wachimbaji madini. Manake ukienda kule kwa migodi utakuta na wao chimba, wanaoingia kwa hiyo migodi ni wa Taita wanaingia. Lakini kwa vile hawajawekeza, na nikimaanisha kuwekeza na maanisha hivi. Uwekezaji wa madini ni kwamba mtu akienda kuomba ruhusa ama kupata kibali cha uchimbaji viko kama mara tatu. Kuna ya kwanza ile wanaita exploration ama kutafuta. Hiyo ni kibali cha kwanza. Cha pili ni kibali cha kuweza kuchimba. Mining, inaitwa mining license. Na cha tatu ni kile kibali cha kuweza kufanya biashara ama kuuza yale madini ambayo yametolewa katika ardhi. Sasa katika huo uwekezaji ndio sisi wa Taita zaidi hatujafanya. Ni watu kidogo sana wamefanya. Kwa hivyo utakuta kwamba watu ambao wamechukua vile vibali hivyo aina tatu zaidi ni watu kutoka nje. Na zaidi utakuta kwamba wenyeji hawana hivyo vibali. Kwa hivyo wao wanachimba ndio, lakini hawanufaiki haswa. Hawanufaiki vizuri kutokana na yale madini kwa sababu hawana vibali. Kwa hivyo hata wakichimba wakipata, hata kama ni ile wanaita zurura wakichimba, ni kwamba wanabidi wanauzia wale wenye vibali ambao wana vibali vya kufanya kufanya hiyo biashara. Ama wakishachimba wakipata yale madini wanakuja wanafukuzwa na wale watu ambao wana vibali, wamepewa ile tunaita license ya kuchimba pale mahali. Manake mtu anakuja na miliki tena ile migodi yake. Japo wakati watu walikuwa wakitafuta wao hawakuwa, lakini wakati tu madini yanapogunduliwa watakuja wenyewe. Kwa hivyo utakuta kwamba kweli ni kwamba sisi wa Taita si wachimbaji madini kwa sababu hatujaamua kuwekeza haswa. Lakini hayo mambo yameanza kubadilika sasa hivi. Manake hawa small scale miners wameanza kufunguka na wameanza kuchukua vibali haswa zaidi za prospecting na kuuza. Kwa mfano kuna kina mama ambao wanajihusisha pale Mwatate, kuna wanaume ambao wanaitwa Taita Taveta small scale miners, kuna Mwatate small scale miners ambao wameanza wamejiingiza kamili kwamba wanasema kwamba tunaweza pata kipato kutokana na uchimbaji, ambako wanaangazia mambo ya kuchimba na pia wakishatoa yale madini wanaongezea ile tunaitwa value addition. Wanafanya value addition, mfano wanayakata, wanayafanya polishing na wanaanza kuyauza. Kwa hivyo watu wameanza kugeuza huo mwelekeo. Lakini kwa hapo mbeleni watu walikuwa hawajaangazia mambo ya uchimbaji, zaidi walikuwa wameangazia mambo ya ukulima kama kile kama Taita. Na hapo ndo palipo na pesa zaidi. Maana katika ile uchimbaji haswa hakuna pesa sana. Pale ndio wanaita, pale ndio watu wanatumia nguvu, na pale hakuna pesa. Pale palipo pesa ni hapo katikati. Hayapatikani kule pale pazuri, pale ambako kuna maji, kuna barabara. Zaidi yanapatikana pale ambako kule ndani ndani karibu na misitu ama pale mbugani ambako kuna wanyama pori, hapo ndo patikana. Kwa hivyo hakuna barabara, hakuna maji, nyumba hakuna. Kama hata ukitaka kupiga simu hii hakuna mtandao, vitu kama hizo hakuna. Kwa hivyo anafanyika kule ndani kule ya jangwani. Nyumba zilizo huko ni nyumba, kwa sababu hata si nyumba haswa, ni vibanda wanatengeza. Mara nyingi utakuta kwamba wamezeka na hizi karatasi za nailoni, wameka tu pale ambapo kuna nani, na pia ni pale kuna jua sana na joto.